Hope tumeelewana. Ndio mkubwa. Hapa sitaki mchezo. Sitaki mchezo kabisa. Nataka niwape chakula. Nataka kila mtu achukue kijiko moja. Ndio mkubwa. Haina shida mkubwa. Eh, jengeni mwili, jengeni mwili kabisa. Haina shida mkubwa. Haina shida mkubwa. Msalaba wake ubeba. Mkubwa kuwezielewa. Okay. Nani Mungu umetupatia leo nyama, matumbo. Lebo waone wabaishe nyama. Yeah. Kuleni msiogope. 70 years old man. Imagine wanaume wameshinda kula. Eh? Mwenyewe kula bwana, shinda kula. Chakula kidogo kama hiyo mna. Kula kula. Please. Continue. Please. Hey. Regret. Okay. Jamazeni. Eh, niko na wale vijana wanyalusika kurepo wa ule mama. Yeah. Hiyo gari mmesema mmepaka wapi? Eh? Papa juu. Kuna hapo unaona kwenye unachukua hapo chini kuja hapo hivi pale kwenye unachukua collecting ma criminals yeah hata wanamalizia shule yao mwisho saa hii yeah teremuka teremuka saa hii eh teremuka ukisi nilikwambia uta regret eh kwa hiyo kijana mwenye anakaa mweusi huyu anasumbua nasikia amesumbua mtaa sana nitafuta ndame jeneva yeah in whose hands will you be safe actually nilikuwa na in whose hands will you be safe kwaje fika huku change sana hey hey